Ruto, hii Kenya ni kubwa kuliko wewe Ruto. Hii kubwa, hii Kenya ni kubwa kuliko wabunge ambao walipiga yes. Hii Kenya ni kubwa kuliko mtu yote. Hii Kenya ni yetu, la lazima vijana wataikomboa. Utakuja na wanajeshi, utakuja na tear gas, utakuja na mamluki, utakuja na kila kitu ambacho utakuja nao. Lakini sisi vijana tutakuja kwa jina la Mungu, Mungu ambaye umemdharau kwa muda mrefu. Na atakutoa katika hiyo kiti Mr. Ruto. Utatoka katika hiyo kiti. Utatoka Mr. Ruto. Hiyo mambo na finance bill sasa tuongelei, tunaongelea kitu Ruto kutoka katika uongozi. Ulikuwa unaita vijana majambazi. Atia watu wanalipwa. Kati ya wewe nao nani jambazi? Kwa sababu hao vijana wabunge kupigia kura kwa wakipitisha ile finance bill, uliwapatia kila mtu milioni 22. Nao vijana nakwambia, upende usipende, watakukujia. Watakukujia wa vijana. Na wewe endelea kumwaga damu. Waendelea kumwaga damu ya vijana. Hiyo damu ambayo unamwaga inalia kwenye mchanga ikidai, itadai maisha yako. Itadai Mr. Ruto. Ruto ni mtu ambaye alijikubali, akaingia kwa Shetani. Yaani aliingia kwa Shetani na kila kitu yake yote, na akili zake na masomo yake, na yaani aliingia kwa Shetani. Unyanyaza watu na kusoma. Hatukutaki, hatukujui, hatukutambui. Hiyo ndio kitu najua. Wewe ni muongo kuliko Shetani. Wewe umewachwa na kila kitu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Woi, Ruto tumechoka, tuache kwa amani. Uliposema unaingia kwenye uongozi, ulisema mama mboga na mtu wa boda boda. Leo umegeuka kama kinyonga, kumbe ulikuwa muongo kama sura yako.